sijala cha mtu, na kama kuna mtu ana ushahidi nimekula cha mtu aje aseme. Siwasiliani na mtu yoyote, maana nasikia juzi mtu anasema kuna simu fulani kapewa, sio ameenda sio wapi wapi Dodoma sio Chamwino sijui, si mara anapewa waziri. Wewe dogo, kama unakula huku na huku unapata mpunga kwa tweet zako za uongo, pambana na hali yako, usidini na mimi kabisa. Ni hayo tu jamani, nashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki.